yule mwanamke aliyevuja damu miaka 12 alimfuata Yesu akiwa na imani akagusa upindo wa nguo ya Yesu akapona. Yule mwanamke aliyevuja damu miaka 12 alimfuata Yesu akiwa na imani akagusa upindo wa nguo ya Yesu akapona. Imani ni hakika ya yale yatarajiwayo. Imani ni bayana ya yale tusiyoyaona. Tuwe na imani thabiti kwa Yesu tu ya yale ya tarajiwayo. Imani ni bayana ya yale tusiyo yaona. Tuwe na imani thabiti kwa Yesu tu inayonga kwenye tufani. Tuwe na imani thabiti kwa